God. Nani amenitoa viatu na sweta? Maybe ni dad. So back huku na make sure umemaliza homework. Sawa? Okay. Dad. Mtu hapo chini kwanza. Dad, tutafanya homework leo, please. Patia. Nimemaliza. Mnapewa kazi ngumu. Dada. No. Nipatie mia. Nipatie ingine. Sawa, mimi nimeenda. Nipatie ingine ya mwisho, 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 mwisho. Dad, bye. Bye.
No. Mi siwezi kubali kutumwa na mtoto kama wewe. You obey or die.